Kitabu cha Atomic Habits, ikimaanisha tabia ndogo sana, kilichoandikwa na mwandishi James Clear kutoka Marekani, kinaanza na simulizi fupi. Lakini kabla ya hapo utambue kwamba kitabu hiki ni mwongozo wa kivitendo kuhusu jinsi ya kubadili tabia zako na kuwa bora kwa 100% kila siku. Badala ya kulenga malengo makubwa mara moja, James anahimiza mfumo wa mabadiliko madogo ambayo baada ya muda huleta matokeo makubwa. Simulizi inaanza wakati James alipokuwa kijana wa shule ya sekondari akicheza mchezo wa baseball. Huu ni mchezo maarufu sana huko Marekani. Siku moja mchezaji mwenzake alirusha rungu la kuchezea wanaziita bat kwa bahati mbaya na kumpiga James katikati ya uso wake. Pigo hilo lilikuwa kubwa kiasi kwamba pua yake ilivunjika kabisa na kuingia ndani. Fuvu la kichwa liliingia ndani na macho yake yote mawili yalitoka kidogo kwenye matundu yake. Alipata mshtuko mkubwa wa ubongo na kawekwa kwenye hali ya kupumulia kwa mashine. Baada ya muda mrefu sana na kuwa katika maumivu hayo, baada ya kupona kidogo, James alijikuta hawezi hata kutembea kwa mstari ulionyooka. Alikuwa dhaifu na mchezo alioupenda baseball ulikuwa ndoto kwake tena, kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kucheza kwa wakati huo. Hapa ndipo alipoanza kutumia Atomic Habits bila hata yeye kujua. Badala ya kujaribu kuwa bingwa ndani ya siku moja, alianza na mambo madogo sana. Alianza kwa kulala mapema kila siku ili kuupa mwili wake muda wa kupona. Alianza kufanya mazoezi madogo ya kunyanyua vitu ili kurudisha nguvu zake. Alianza pia kuweka chumba chake katika hali ya usafi kila siku ili kujihisi ana udhibiti wa maisha yake. Sasa tuanze jambo la kwanza. Tuone nguvu ya 100%. Sasa neno atomic linamaanisha kitu kidogo sana. Kwa wale ambao wamesoma kemia wanajua. Inamaanisha kitu kidogo sana lakini chenye nguvu kubwa sana kama atomi. James Clear anasema kuwa ukiweza kuwa bora kwa 100% kila siku, mwisho wa mwaka utakuwa bora mara 37 zaidi. Tabia ndogo ndizo zinazojenga mafanikio makubwa kwa muda mrefu. Jambo la pili, badili utambulisho wako, identity. Clear anasema kuna tabaka 3 za mabadiliko. Moja, hatua ya tabaka la kwanza linaitwa matokeo au outcomes. Unachotaka kupata, kwa mfano unahitaji kupunguza uzito. Jambo la pili ni mchakato au process. Ni unachofanya, ni kitu ambacho unakifanya, mfano kwenda gym. Sasa hapo katika tabaka la kwanza tumeona kwamba kuna tabaka 3 za mabadiliko. Tabaka la kwanza ni matokeo, outcomes. Maana ni kile kitu unachotaka kukipata, kwa mfano kupunguza uzito. Sasa tabaka la pili ni process au mchakato. Maana yake unachofanya, mfano sasa kuchukua hatua ya kwenda gym. Lakini jambo la tatu ni utambulisho au identity. Ikimaanisha ni kile unachokiamini, mfano mimi ni mtu anayejali afya. Sasa kuna siri moja. Usijaribu kuacha kuvuta sigara kwa kusema najaribu kuacha, badala yake sema mimi si mvutaji. Unapobainisha jinsi unavyojiona, tabia zako hufuata utambulisho huo mpya. Haya. Katika hapa kuna kanuni 4 za mabadiliko ya tabia. Ili kujenga tabia nzuri au kuacha mbaya, Peter Clear anatoa kanuni 4 rahisi. Kanuni ya kwanza ni ifanye ionekane, yani make it obvious. Usiache mabadiliko yatokee kwa bahati, yafanye yaonekane. Mazingira. Kama unataka kunywa maji mengi, weka chupa ya maji mezani pako kila asubuhi. Sasa hii ni impact ya mazingira katika kama kanuni ya kubadilisha tabia. Mazingira, kama unataka kunywa maji mengi, weka chupa ya maji mezani pako kila asubuhi. Hii itakushawishi kufanye kuwa na tabia kunywa maji. Mfano, jambo lingine ni habit stacking. Yani unganisha tabia mpya na tabia ya zamani. Mfano, baada ya kupiga mswaki, maki hii ni tabia ya zamani, nitafanya push up 5. Hii ni tabia mpya. Umeona? Sasa kanuni ya pili, ifanye ivutie, yani make it attractive. Ubongo wetu hupenda mambo yanayoleta raha. Umeona? Kuna jambo lingine linaitwa temptation bundling. Yani unganisha kitu unachohitaji kufanya na kitu unachopenda kufanya. Mfano, nitasikiliza podcast yangu ya kuvutia nikiwa nafanya usafi tu. Yani kwamba unapokuwa unafanya shughuli fulani, utakuwa unasikiliza kitu ambacho kinakuvutia. Kauni ya nyingine ni ifanye iwe rahisi,
yani make it easy. Mara nyingi tunashindwa kwa sababu tunaanza kwa mambo magumu. Kuna sheria inaitwa sheria dakika 2. Tabia yoyote mpya inapaswa kuchukua chini ya dakika 2 kuanza. Badala ya kusoma kitabu kimoja kwa wiki, anza na kusoma ukurasa mmoja kila siku. Ukishaanza ni rahisi kuendelea. Kuna kauli hapa nyingine nasema, ifanye ilete raha, make it satisfying. Sisi hurudia tabia inayotupa zawadi ya haraka au inatupa raha ya haraka. Kuna kitu kinaitwa habit tracker. Tumia kalenda kuweka alama ya kila siku unayotimiza tabia yako. Kuona maendeleo yako kunakupa hamu ya kutoacha, yani don't break the chain. Sasa kuna jinsi ya kuacha tabia mbaya. Ili kuacha tabia mbaya, geuza kanuni hizo hapo juu. Nizo ziongelea. Ifanye isionekane. Ili uweze kuacha tabia mbaya, anza kwa kuifanya isionekane. Mfano, ondoa vitu vinavyokushawishi. Kuna vitu kama kuficha remote ya TV au simu. Ifanye sivutie. Tafakari madhara ya hiyo tabia. Kwa unapokuwa unawaza kuhusu madhara ya tabia hiyo, inakushawishi au inakudiscourage wewe kuendelea nayo. Pia ifanye iwe ngumu. Ongeza vikwazo. Mfano, kama unatumia pesa nyingi, acha kadi ya benki nyumbani. Haya. Procedure nyingine ni ifanye isilete raha. Tafuta mtu wa kukuwajibisha. Tunasema accountability partner, ambaye atakuonya au kukuadhibu ukikosea au kukukaripia. Hiyo itakusaidia kuacha taratibu tabia unayohitaji kuiacha. Mfano, kuna mfumo tunasema kwamba mfumo ni muhimu kuliko malengo. Mfumo ni muhimu kuliko malengo. Clear anasema kuna kitabu chake kwamba hushuki kwenye kiwango cha malengo yako, bali unaanguka kwenye kiwango cha mifumo yako. Nirudie. Anasema hushuki kwenye kiwango cha malengo yako, bali unaanguka kwenye kiwango cha mifumo yako. Malengo ni mazuri kwa kuonyesha mwelekeo, lakini mifumo au systems ndio inayokufikisha unapoenda. Ukirekebisha mfumo wako wa kila siku, matokeo yatakuja yenyewe. Mfano mhusika mwingine ni mvuta sigara. Sasa unaweza kutoa story ya mtu anayetaka kuacha sigara ili kuonyesha tofauti wa utambulisho. Kwa mfano, mtu wa kwanza anapewa sigara anasema, "Hapana asante, niko najaribu kuacha." Sasa huyu bado anajiona ni mvutaji. Alafu mtu wa pili anapewa sigara anasema, "Hapana asante, mimi sivuti sigara." Sasa huyu amebadili utambulisho wake. Sasa Atomic Habits inatufundisha kuwa mafanikio si tukio la mara moja, bali ni matokeo ya tabia za kila siku. Huna haja ya kufanya makubwa leo, unahitaji tu kuanza kidogo sana. Matokeo ya nguvu ya 100 kila siku, kama jinsi tulivyojadili. Baada ya miaka mingi ya kufanya mambo hayo madogo ambayo watu wengi waliona hayana maana, James Clear alifanikiwa kujiunga na timu ya baseball ya chuo kikuu tena. Alipoendelea na tabia hizo ndogo za nidhamu, alichaguliwa kuwa mmoja wa wachezaji bora, yani academic all American huko Marekani. Alimaliza chuo alikuwa na rekodi bora za kitaaluma kimichezo. Umeona? Sasa somo muhimu sana kutoka kwa mhusika wa kitabu. James Clear anatumia simulizi yake kutuambia kuwa tabia ndogo, yani Atomic Habits, hazileti mabadiliko leo. Hazileti mabadiliko leo. Kama jinsi ambavyo tumesema kwamba alichaguliwa kuwa mmoja wa wachezaji bora all academic American. Umeona? Lakini baada ya muda zinatengeneza matokeo makubwa sana. Kama yeye aliweza kurudi kutoka kwenye ajali ya karibu kufa na kuwa mchezaji bora kwa kufanya mabadiliko ya hayo, basi hata wewe unaweza kubadili maisha yako kwa kuanza na hatua ndogo sana. Asante sana kwa kunisikiliza, na karibu kwa ajili ya video ijayo tutakapokuwa tukijadili vitabu vingine. Subscribe na jiunge pamoja nasi.